chapati. Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kuona sura hii, mambo naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo itakuwa tofauti kidogo. Nitakuwa sionyeshi ama sifundishi ama sielekezi namna ya kupika, bali nitakuwa nawaambieni vyakula ama vitu ambavyo unaweza ukaandaa ama ukapika kabla, ama tuseme meal prep, vyakula ambavyo unaweza ukavi meal prep ama ukaviandaa kabla. Iwe ni wiki, iwe ni mwezi, vikao kwenye friji yako, ni sawa tu. Najua tunajiandaa kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hii idea ama hii video idea inaweza kukusaidia pia. Inaweza ikasaidia pia ndugu zetu Waislamu katika mwezi huu wa Ramadhani, na pia inaweza ikasaidia kila mtu, sio Ramadhani tu, hata baada ya Ramadhani nyumbani inaweza ikakusaidia kwenye vyakula hivi ambavyo unaweza ukaviandaa kabla, vikakusaidia katika muda wa kupika, yani kapunguza muda wako wa kupika jikoni kwa sababu ulikuwa ushaviandaa kabla. Chakula cha kwanza nataka nianze nacho ni maharage. Tunajua kwamba maharage ni chakula ambacho kinaliwa sana kwenye nyumba zetu za Kiafrika, kwenye nyumba zetu za Kitanzania zinaliwa mno sana. Achana na maharage, kuna hii jamii ya nafaka kama cereals, kuna maharage, kuna choroko, kuna njegere. Hivi vitu vinaliwa muda mwingi sana, lakini maharage mimi nadhani iko kwa sana zaidi kuliko vingine, ambavyo hizi nafaka zote kama njegere nini cereals zote zinaweza zikaandaliwa pia in advance. Kama maharage unaweza ukachemsha maharage, ukimaliza kuchemsha ukayapaki ama ukayaweka kwenye vikontena, ukaweka kwenye freezer kwa ajili ya kula, iwe wiki, iwe kwa ajili ya siku 3 ama iwe kwa ajili ya mwezi. Unaweza ukafanya hivyo. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukayapika, ukaandaa. Nimeshaonyesha nadhani videos tofauti za namna ya kuandaa, na pia unaweza ukaunga. Mimi nayaunga kabisa. Kwa hiyo ni wewe tu, inategemea. Unaweza ukaunga kabisa ama unaweza tu ukayapika ukachemsha tu, ili kwa sababu tunajua kwamba maharage yanachukua muda katika kuchemsha. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukachemsha kwa ukaacha tu kwa ajili ya kuunga, ama unaweza ukaunga kabisa. Kwa hiyo kwa tu unatoa, una defrost ama unaacha yayuke then unapika. Chakula cha pili ambacho unaweza ukakiandaa ni sambusa. Unaweza ukapika sambusa, ukafunga kabisa, then ukazika kwenye freezer. Okay? Ukaweka kwenye freezer. Unaweza ukaweza ukala kama snack ama ukala kama kitafunio cha asubuhi, kitafunwa kama kitafunwa cha asubuhi ama breakfast. Vivyote vile unavyopendelea, lakini sambusa unaweza, kwa sababu inachukua muda ile kuandaa manda, kuandaa ile nyama ndani, vyote vinachukua muda. So unaweza ukaifunga vizuri, ukapaki nyingi kwenye freezer. Na pia unaweza ukatengeneza sambusa, ukauza sambusa ambazo unaweza ukauza sambusa ambazo zimeshaandaliwa, ambazo zimekuwa freeze ama zimekuwa zimegandishwa. Unaweza ukafanya hivyo kwa ajili ya mwezi huu mtukufu, ama pia kwa ajili ya baadaye. So lazima tu kwa ajili ya mwezi huu, lakini pia kwa ajili ya maandalizi ya baadaye. Unaweza ukafanya hiyo kama biashara. Chakula cha tatu ambacho unaweza kuandaa kabla ni chapati. Chapati. Najua watu wengi kusema hivyo Instagram, na watu walikuwa wanasema unaandaje chapati kichapati. Kuna watu kama unajua kuna chapati zinauzwa supermarket ambazo zimeshagandishwa, Azam anauza, na pia kuna watu wanaotengeneza, watu wale wanaojua kutengeneza chapati vizuri zaidi, wana namna wanaouza. Wengine wanauza katika madoge, katika ile stage ya madoge ile. Wakishakuwa wamenyongorota, wanapaki hivyo, wanakuuzia, ambao wanasema pia inakaa kwenye friji. Akisha tu friji yako ina baridi mzuri, na pia umeme haujakatika mara kwa mara. Unaweza kufanya hivyo. Na pia kuna zile ambazo kabisa zimeshasukumwa, bado wewe kuchoma tu, ambazo unaweza ukazipaki kwenye freezer. Hii ni namna unavyoweza kuandaa chakula kwa haraka, kwamba ukao umeshakiandaa, umeandaa chapati hizo ama umenunua, ama inaweza ikawa ni business idea, ni idea ya biashara. Kuna watu wanafanya hivyo, nimeona Instagram, na pia unaweza ukafanya hivyo kama unajua unapika chapati vizuri, unaweza ukawauzia watu wengine during huu mwezi mtukufu, ama tunavyojiandaa na huu mwezi mtukufu, ama hata baada ukaendeleza kama biashara kwa kuuzia vitafunwa watu vya chapati. Najua kuna mtu ashaye kunisaisha hapo chini kwamba sio vitafunio, ni vitafunwa. Okay, vitafunwa vya chai. Okay? Kwa hiyo chapati ni mojawapo, chapati ya kusukuma ni mojawapo ya chakula ambacho unaweza ukakiandaa. Okay? Kitu kingine ni donge lile la maandazi.
Umeona lile ambalo ukishalisukuma ile donge la mandazi unaweza ukaandaa pia. Nimeshaona watu, na mimi nimeshawahi kujaribu kufanya hivi. Nilijaribu mwaka uliopita mwezi mtukufu, nilifanya hivyo. Niliandaa tu donge haraka la mandazi, kwa sababu kuna watu, sio kila mtu anapenda ile, tunapenda kula mandazi mazuri na ni matamu, lakini ile stage ya kukanda, ya kuanza kukanda, mtu ametoka, kwa mfano umetoka kazini, ukianza kukanda mandazi, ile stage ya kukanda mandazi inachosha. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya, naandaa donge, naliweka vizuri, nalifreeze. Kwa kama ni siku tunakula mandazi, hiyo jioni kama atafuturia mandazi unatoa, ukishatoa unasubiri tu yayuke, then unasukuma tu na kukatakata, then unaweka kwenye mafuta. Kitu kingine ni viungo vya chai. Unaweza ukaandaa viungo vyako vya chai. Inaweza ikawa ni hivi ama in form of unga kama hivi, inaweza ikawa kama hizi, ama ukaandaa kabisa unga. Video ziko hapa nyingi sana YouTube, unaweza ukaandaa viungo vyako vya chai. Apart from viungo vya chai, unaweza ukaandaa pia viungo vyako vya pilau, vya biriani. Ukavisaga vizuri, ukavitengeneza nyumbani vizuri, then ukaeka kwa ajili ya siku ukijisikia kula hivyo unakula tu hivyo. Kitu kingine unaweza ukaandaa ni makande. Unaweza ukaandaa makande, ukao umeshachemsha marage na mahindi, ukayachanganya tu, ukaweka kama ni kwenye vifuko ama kwenye macontainer, then ukaweka. Siku unataka kupika makande, unaunga tu, unaunga. Na kama pia hutaki kuunga hiyo stress, unaweza ukaunga kabisa. Lakini mimi naona, nimeshajaribu kuunga kabisa makande, mimi naona ni vizuri kwamba ukiaeka tu, siku ukiwa unapika uanze kwa kuunga. Yaani unge kitunguu, nyanya, ukiweka yenyewe sawa, na nazi na karanga. Kitu kingine ambacho nadhani nishakuonyesha kwenye video kwenye channel yangu ni kachori. Unaweza ukaandaa kachori, ukasukuma kabisa, ukatengeneza vile, yani ukachanganya kabisa vile viazi, ukatengeneza kabisa vile vidonge, and then ukavigandisha. Okay? Ukishavigandisha, siku ambayo unataka kula utavitoa tu vyayuke, and then utatengeneza ile paste ya juu ya unga ngano, ama unaweza ukatumia unga wa dengu, then ukavikaanga vikatoka fresh. Okay? Kachori. Kitu kingine ni kababu. Vile unaandaa, unabakisha ile paste ya kuweka kwa juu. Either utaweka yai ama utakaanga hivyo. Nina video ya kutengeneza kababu, kutengeneza kachori, ya kugandisha kachori, iko katika hii channel, nitaikeni kwenye description box, mtapata video zote hizo ambazo nimeziongelea hapa. Okay? Kwa unaweza ukaandaa kababu, unaweza ukaandaa kachori. Okay? Kitu kingine unaweza ukaandaa ni vitu kama mchele wa vitumbua, unga wa vitumbua. Unaweza ukaenda kabisa mashineni, ukasaga, ukauweka kabisa ukiwa tayari. Muonekao kabisa una unga wako wa vitumbua. Kwa hiyo unataka kupika vitumbua, haitakugharimu kwenye kuloweka mchele. Hiyo ni ina take time kuweka mchele, kusubiri nini, hapana. Itakufanya kwamba uchukue tu unga, uchanganye, uache umuke, utengeneze vitumbua vyako. Kwa hiyo haitakugharimu kwenye kuandaa unga wa mchele, kwa sababu utakuwa tayari unga wa mchele ushausaga mashineni. Watu wanauza unga wa mchele mzuri tu, unaweza ukaenda ukanunua. Hata kama sijui mtu, sina evidence ya mtu, lakini nimeshaona kuna mtu ananiambia, kuna siku natafuta unga wa mchele kwa dadangu, akaniambia, kuna mtu akaniambia kwamba alishaona Instagram mtu anauza unga mzuri tu wa mchele. Kwa hiyo unaweza ukanunua unga wa mchele, ukatengenezea vitumbua kwa ajili ya vitumbua ama vibibi. Okay? Ukatengenezea ama mkate wa kumimina. Okay? Kitu kingine unaweza kaandaa unga wako wa uji. During huu mwezi watu wengi wanapenda kufuturia uji. Okay? Kwa hiyo unaweza kaandaa unga wako mzuri wa uji. Una vitu ambavyo unapendelea, kama ni karanga unapendelea kuweka, ukaeka, kama ni kapilipili manga ukasagia huko ndani. Kwa hiyo unga wako wa uji uko stand by. Umeona? Kama mimi na unga wangu wa uji hapa unampaka kalimao. Okay? Kwa hiyo ukawa unga wa uji uko stand by. Okay? Kitu cha mwisho ni sauces ama pastes. Vile vitu kama ukwaju, sosi ya ukwaju. By the way ninayo, je naonyesheni. Hii hapa inaishilia, nimeonyesheni namna ya kutengeneza. Hii ni sosi ya ukwaju ambayo hii ni ya kupikia. Kama ni muogo ule ukwaju nini napikia, na pia unaweza ukailia. Kwa hiyo unaweza kutengeneza sauces kama hizo. Sauces ziko tofauti. Unaweza comment hapo chini. Ziko sasa hivi tu zimeevaporate. Ziko nyingi. Unaweza comment hapo chini. Kwa hiyo unaweza kaandaa sauces in advance kwa ajili ya kupikia. Hivyo ni baadhi ya vyakula ambavyo unaweza kaandaa
ama unaweza ukaviweka kwenye friji, vinaweza vikawa kwenye friji lako kwa ajili ya kula. Itakusaidia kusave time na pia itakusaidia pia kufanya vitu vingine apart from kuspend muda mwingi jikoni. Unaweza kutumia muda wako vizuri kwenye sala, unaweza kutumia muda wako vizuri kwenye kuspend time na familia yako kuliko kukaa jikoni kwa muda mrefu, kwa sababu vyakula vinakuwa tayari vimeshaandaliwa in bulk na havitakutumia muda mwingi kwenye uandaaji. Kwa hivyo ni baadhi ya vyakula. Kama una chakula chochote ambacho unaandaga nyumbani kwako kwa muda mrefu, yani unaandaga then una store kwenye fridge, iwe ni unga, iwe ni sauces, iwe ni paste za kupikia. Kitu kingine nimesahau, vitunguu saumu. Hapo nimekumbuka. Hapo nilitaja vitunguu saumu pia. Ile kuchambua, sijui kutwanga nini, unaweza umeiandaa, umemenya vitunguu saumu. Nimeshaonyesha namna ya kutengeneza paste. I think so, nimeshaonyesha. Mnaandaa nini, unaweka tu kwenye friji yangu imeshaisha sasa hivi, so I have to kuandaa. Unaweza ukaiandaa tu ukaweka kwenye container, ukawa tu ukiwa unapika unatumia kwa haraka. Kwa hiyo kutoka hakuna haja ya kuanza kuchambua vitunguu saumu kwa muda huo. Okay. Kwa hiyo kama una wazo lingine la chakula ama kitu ambacho unaweza ukajiandaa in advance, unaweza ukacomment hapo chini. Tungependa wote kwa pamoja kujua. Kama una swali lolote, comment hapo chini, ningependa sana kujua. Video zote nilizozitaja za namna ya kuandaa hivyo vyakula, kama nimeshawahi kutengeneza hiyo video kwenye hii channel, utaikuta hapo chini kwenye description box. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.